إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى نكم تكيريح من أمان امتميوك محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. دوبك في إيمان تمتيني الله سبحانه وتعالى نتجيبان من صفة تقوى. أنا يكون تقوى أمي أهدي ومايش مزوري هفا دنياني، كذلك أمي أهدي وقوم بتفاول كش آخر. أيها الأحبة، خطبيت يا جمعة ليو tutaangazia wasia tatu aliyotoa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa mmoja katika masahabi ambaye aliyemwendea akasema, ya Rasulullah ausini faujiz. Akamwambia, ya Rasulullah, nipe wasia, nipatie mawaidha, na mawaidha haya yafanye ni fupi ili nisisahau. Hadithi hii imepokewa katika Musnad Imam Ahmad wa Sunan Ibn Majah وحديث حسن بشواهده. حديث أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه أسيما، جاء رجل إلى النبي صلى الله أن رجلا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: عذني وأوجز، وفي رواية علمني وأوجز. فقال عليه الصلاة والسلام: إذا قمت في صلاتك فصل صلاة المودع، ولا تكلم بكلام تعتذر منه غدا، وأجمع اليأس مما في أيدي الناس. أمومبيا متومي صلى الله عليه وسلم نيباتي وصية نيباتي موائدة، لكن موائدة نيومبا كتوكاكواكو يا رسول الله نموائدة مفوبي مدوبو أمباي ستا سهو. الرسول صلى الله عليه وسلم أكام باتي وصية تاتو. وصية كوانزا كمومبيا: صلي إذا قمت في صلاتك فصلي صلاة المودع. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasia kwanza, unapoinuka kuswali, hiyo swala swali kana kwamba ndo swala ya mwisho, hutawahi kuswali tena. Na tutaangazia faida mtu kuswali namna hiyo. Kisha wasia ya pili akasema, salawatu rabbi wa salamu alayhi, wala takallam bikalamin ta'tadhiru minhu ghada, usizungumze maneno ambayo inabidi kesho uje kuomba msamaha kwa maneno uliyozungumza. Na tutafafanua anakusudia nini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wasia watatu akamwambia, waajmi' al-ya'sa mimma fi yadi an-nas. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwatia wasia akamwambia, usiwe na tamaa, kata tamaa na vitu vilivyo katika mikono ya wanadamu. Usitarajie khairi yote kutoka mwanadamu, usimuombe mwanadamu, ikiwa wataka jambo mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. معاشر المسلمين، خطبة يتو يليو تتعنغزي هزي وصية تاتو، بلي وصية هزي تاتو هيتوشلزي كخطبة يتو هي موجة، لكن تتجارب تيبونغوزي لقى السباب يمدى تعنغلية تتعيزة كفايدك عن منغاني نوصيه. توجه كتك وصية قوانزا. الوصية الأولى: إذا قمت في صلاتك فصلي صلاة مودع. نتومي صلى الله عليه وسلم أمام بيه هو صحابي ونبوكواني من يكوسوالي، basi swali kana kwamba hii ndio swala ya mwisho, hutawahi kuswali. Na wewe jaribu,
ikiwa utaswali swala ya jumaa leo hivi baada ya punde tukishamaliza khutba swali swala hii ya jumaa kana kwamba hutawahi kuswali tena hii ndio swala ya mwisho na hii shuhuru kule mtu kuhisi kwamba hii ni mara ya mwisho wala sitawahi kuswali tena basi umpatia mtu kukusanya maneno yake na akili yake na moyo wake na khushuu yote upatikana sehemu moja moja katika ulama ameandika kitabu ameandika kitabu njia 33 na ya kupata khushuu katika swala Sheikh Muhammad Saleh Al-Mudajjib ameandika kitabu na imeandikwa tarjama kwa lugha ya Kiingereza 33 ways of developing khushuu in salah na moja katika hizo sababu akataja ni hii hadithi ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam unapoingia ndani ya swala swali kana kwamba ni swala ya mwisho hebu fikiria leo ikiwa Mwenyezi Mungu amekujalia uende haji ama uende umra na unakuwa ni mwenye kurudi safari na uko katika haram mbele ya Kaaba waswali swala ya mwisho baada hapo unaenda hoteli kuchukua begi unaenda airport unahisi vipi hiyo swala utaiswali namna gani hiyo swala kwa sababu wajua kwamba hii ndio swala ya mwisho kuswali warudi Kenya mtu anakuwa ni mwenye kukusanya roho yake na imani yake na akili anakuwa ni mwenye kuconcentrate anajua yuwasema nini yuwazingatia na yuwaomba why kwa sababu anajua hii ni swala ya mwisho ndio maana ar-rasul sallallahu alayhi wasallam ampatia wasia huyu sahabi amwambia salli salata al-muwaddi' ijtahid fanya bidii unaposwali uswali kwa na kwamba hii ndio swala yako ya mwisho kwa sababu itakusaidia uweze kupata khushuu na ukipata khushuu ndani ya swala yako basi umefanikiwa kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un ma'ashara almuslimin unapokuwa ni mwenye kuswali swala namna hii basi ujue kuna khairi nyingi inapatikana swala yako inapokuwa ni swala iliyokuwa na khushuu basi ulama anasema swala hiyo itakusukuma ufanye khairi nyingi bali swala hiyo itakuzuia ushindwe kufanya madhambi kama alivyoahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar na natija swala khushu' ulama wasema man ahsana fi salati saqathu ila kulli khairin wa fadilah unapokuwa ni mwenye kuswali swala vizuri basi itakusukuma uweze kufanya khairi zaidi kando na swala wanahatu an kulli sharrin wa radhila na itakuzuia hiyo swala uliyoswali ya khushu' ushindwe kufanya madhambi na itakuzuia kuswali machafu yule ambaye atakayeswali swala ya Ijumaa vizuri leo hii akaswali kwa khushu' na salatu al-asr akaswali kwa khushu' itamzuia kama kuna machafu amezoea kuswali kufanya siku ya Ijumaa na baridi hii watu huenda wakatafuta miraa lakini swala yake akiswali vizuri hivi basi itamzuia kwenda kushindwa kutafuta miraa ikiwa swala yake ameswali kisawa sawa bali ulama wanasema wa umira qalbuhu bil iman na natija inayopatikana ni kwamba unaposwali swala kwa khushuu ukaswali swala hii kama ni swala yako ya mwisho basi moyo wako Mwenyezi Mungu hujalia imani ikazidi basi unaposwali namna hiyo utapata raha na utulivu na utapata sakina na utapata imani na tumanina wasia wa pili Mtume sallallahu alayhi wasallam ampatia huyu sahaba amwambia katika kama ilivyokuja katika hadithi wala takallam wala usizungumze bikalam ta'tadhiru minhu ghadan usizungumze maneno ambayo itabidi kesho uje kuomba watu msamaha maashara almuslimin ulama wanasema maneno ni maneno maneno unayozungumza ni hatari na lazima mtu anapozungumza maneno kabla haijatoka kwa mdomo wake afikirie maneno hii itaniletea shida ama itakuja kuninufaisha je itaniletea shida duniani ama itaniletea shida akhera kwa sababu kuna maneno utakayozungumza itabidi uanze kuomba msamaha la sikukusudia hivyo wala sikumaanisha hivyo sasa mtume sallallahu alayhi wasallam akwambia kwa nini ujiweke katika hali why do you need to put yourself in such a position that you need to seek forgiveness wewe maneno pima ili sibidi baadaye uje kuomba msamaha na ulama wamesema msamaha inayokusudiwa ni msamaha ina mbili saa zingine msamaha inabidi uombe wanadamu na mwanadamu akishazungumza maneno haimiliki tena ishatoka lakini maadamu haujazungumza maneno unayosema bado ushaimiliki iko katika mikono yako na umeidhibiti katika mdomo wako
lakini pindi neno ikitoka kutoka ulimi wako itakuwa hauimiliki tena na athari yake inakuwa ni mbaya kama maneno si mazuri. Bali ulama wamesema maneno anayokusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam, usizungumze maneno ambayo itakupelekea kesho uanze kuomba msamaha. Msamaha anayokusudia asema salawatu rabbi wa salamu alayhi qala wa fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam ولا تكلم بكلام تعتذر منه غدا يحتمل اي عندما يقف بين يدي الله كيشو كسمما بين مwenyezi Mungu Allah anakuuliza maneno hayo ulipozungumza ulikuwa unakusudia nini na maneno yote unayosema inaandikwa ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid hakuna neno utakayozungumza illa malaika wanaandika kama ni khairi na kama ni shari na kama ni shari umezungumza ima umetukana umesengenya, umekejeli, umetukanana vibaya, umekuwa ni mwenye kuzungumza maneno ya shari, kesho Allah atakuuliza maneno haya kwa nini uliyazungumza. Sasa inabidi uanze kuomba msamaha. Na siku ya kiyama ni siku ambayo wewe hutaki kuwa on the wrong side. Au wayahtamil ulama wanasema ay min an-nas hina ma yutalibunaka bitabi'ati kalamika wa aqwalika. Bali inabidi saa zingine kabla kiyama hapa duniani unapozungumza maneno watu wanakuja kukufuata wanakuuliza wewe umesema hivi na tayari ushasema na wako na ushahidi na wako na mashahidi sasa inabidi uwe ni mnyonge uwe ni mdogo mbele ya wanadamu uanze kusema nisameheni uanze kuwa ni mwenye kusema mimi sikukusudia hivyo nimefahamika vibaya why all this Mtume sallallahu alayhi wasallam akwambia wala takallam usiwe ni mwenye kuzungumza kwa maneno bikalami taatadhiru minhu ghadan kwa sababu inabidi uombe msamaha. Maashara muslimin, tujua ya kwamba maneno tunayozungumza yana athari mazito. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimfundisha Muadh ibn Jabal kama ilivyokuja katika Jami' at-Tirmidhi wa Musnad Imam Ahmad wa sahihahu al-Albani rahmatullahi alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Muadh ibn Jabal akatoa ulimi akashika kufa alayka hadha. Zuia ulimi wako. Usizungumze illa khair. Faqala Muadh ibn Jabal faqultu ya nabiy Allah wa inna la mu'akhaduna bima natakallamu bih ya rasul Allah ya nabiy Allah yani maneno tunayozungumza ovyo ovyo inaweza kutuletea shida. Mtume sallallahu alayhi wasallam akashangazwa kwamba Muadh hajui kwamba ulimi unaleta shida. Qala thakilatka umuka ya Muadh. Ewe Muadh afadhali mamako akupoteze umepata hasara wewe kama hujui hili jambo. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia wa hal yakubu an-nasa fi an-nari ala wujuhihim au ala manakhirihim illa hasaidu al-sinatihim. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia wewe Muadh hujui ya kwamba natija ya maneno unayozungumza ina shida kiasi cha kuwa kuna watu wanaoingizwa ndani ya moto wa jahannam kwa uso wao na kuvutwa chini kwa sababu ya maneno waliyozungumza, maneno ambayo hawakutilia maanani, maneno ambayo waliona ni kitu kidogo, maneno ambayo labda waliona haina athari. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala bainisha katika Qur'ani kuna mambo sisi tuwafanya tunaona ni madogo lakini ni mazito sana. Yaqulu Allah fi kitabi wa tahsabunahu hayyinan wa huwa 'inda Allahi 'azim. Munaona ni kitu kidogo lakini mbele yangu ni maneno mazito mnayozungumza. Maashara muslimin, ningependa kuchukua fursa hii kuwatanabahisha vijana ambao wamekuwa ni wenye kufuata mwendo wa trends. Madamu TikTok inasema hivyo na wao wanasema. Na katika mambo ya kuhuzunisha, katika manyimbo, nyimbo ambayo iliyotokezea hivi juzi, na kila mmoja anakuwa ni mwenye kufuata hiyo trend kwa TikTok, mwimbaji asema huyu wa kwanza mulinifitinisha akakimbia, wa pili huyu sijui muliniroga, huu wa tatu mimi naroga. Mwajua maana kuroga? Na watu wanafuata hiyo trend wanasema mimi naroga. Wajua maana kuroga? Kufuru kwamba unafanya sihir na uchawi. Lakini mnaona ni madogo, mnafuata trend kwa TikTok, lakini mtu hajui hisabu na maneno na malaika walivyoandika kesho mbele ya Allah umezungumzia ukafiri. Watahsabunahu hayyinan wa huwa 'inda Allahi 'azim. Munaona ni madogo lakini mbele ya Allah ni mazito mnazungumza. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam
كما يلفقوجا كتك حديث أبي سعيد الخضري اللي أحسنه الألباني أخرجه إمام أحمد في مسنده وإمام الترمذي في جامعه قام بين بوفيكا سبوي كيتوا ماتشو ميكونو تومبو ميغو يوتي نمويو إن زمزنا وليمي كلا سبوي إن سماجي قال صلى الله عليه وسلم إذا أصبح ابن آدم فإن الأعضاء كلها تكفر اللسان إن بوفيكا سبوي كلا سموي فيونغو فوتي فينا إليكي أوليمي نكوي كانيا نكوي أنبي أوليمي فتقول الأعضاء تقول فيونغو فوتي فينا أنبي أوليمي اتق الله فينا موغوبي الله جوي حقية سيسي كونيني قال فإنما نحن بك سيسي نفيله تقفقوا أوليمي أسيو كزغمزة إكاسباب مكونا يتشوه نمبو يتشوه تنجزو جهنم كلا سموي فيونغو ينزغمزة أوليمي وكيوانبيا اتق الله فينا فإنما نحن بك فإن استقمت استقمنا وإن عوججت عوججنا كلا سبوي في يونغو في نزغمزنا أوليمي إن أنبيا أوليمي نقول لك زمانين سماما مغوبي الله وستلتي شيدا وستلتي تابو تكا انجزو موتون لكو سبب يا وي أوليمي وكي وساوا صوت تتقوى ساوا لكن وي وكي هاريمو صوت تتهاريمي kwa hivyo usituharibie wala usitulete hasara maashara almuslimin hii hadith inatuelekeza mtu kufanya muhasaba kupima maneno tunayozungumza tuangalie na si lazima uzungumze ikiwa hauna khair ya kusema you can keep quiet asema salawatu rabbi wa salamu alayhi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw yasmut Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ikiwa mnamuamini Allah na mnaamini siku ya kiyama basi sema ya khair ikiwa hauna mazuri ya kusema you don't have to talk yes basi one of you should just keep quiet and shut up nyamaza keep quiet and maintain silence si dharura mtu kuzungumza maashara almuslimin wasia watatu wa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anampatia huyu sahabi amwambia واجمع الياس مما في يديه مما في يد الناس wewe kata tamaa na vitu vilioko katika mikono ya mwanadamu usiwe na tamaa na mtu kitu chake wala usimulize wala usiwe na haja na mwanadamu maashara almuslimin tujue ya kwamba unapokata tamaa na wanadamu na hutarajii khairi kutoka kwao wala hungojei msaada kutoka kwao inakupelekea umtegemee Allah subhanahu wa ta'ala inakupelekea uwe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala moyo wako yote ielekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wala usielekeze kwa mwanadamu unapomuelekeza moyo wako unapomuelekezea Mwenyezi Mungu basi ujue kuna khairi kubwa unapata ulama wanasema man kana ya'isan mimma fi aidi an-nas asha hayatahu muhiban azizan unapokata tamaa na yaliomo katika mikono ya wanadamu na mwelekea Mwenyezi Mungu peke yake wala mwanadamu humuombi chochote wala humhitaji wala hutaki msaada kwake wewe umeamua kumwelekea Allah basi ujue ya kwamba utaishi maisha ya heshima na kutukuzwa na watu watakupenda na watakuheshimu hata kama wewe ni maskini lakini bilaks unapomwelekea wanadamu na kwenda kwa huyu nipatie unaenda kwa yule nipatie unadhalilika علماء ونسيم ومن كان قلبه معلقا بما في ايدي الناس عاش حياته مهينا ذليلا unapokuwa ni mwenye kuelekea mwanadamu unaishi maisha ya unyonge na udhalilifu na watu hawakuheshimu hata uwe na cheo gani hata uwe na pesa kiasi gani wewe unakuwa ni maisha ya udhalilifu bali inapelekea watu kutokupenda watu hawakupendi maashara muslimin Mtume sallallahu alayhi wa sallam atoa wasia ya kwamba ikiwa tuna haja tumwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa tuna shida tumwelekee yeye wala tusielekee wanadamu mambo yameharibika ni dharura nenda kakope lakini usiombe msaada katafute deni umalizie maashara muslimin unapomwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ujue kwamba Allah yupenda hivyo unapomuelekea Allah peke yake basi Allah ujue kwamba
yuwapenda na atakuwa ni mwenye kukusaidia. Allah yuwakutosha. Allah is enough for you. You don't need anyone else. Allah anasema katika kitabu chake. Bali Allah yuwatuuliza, alaysa Allahu bikafin abda? Alaysa Allahu bikafin abda? Bala. Je, Mwenyezi Mungu hawatoshi nini? Isn't Allah not enough for you? Isn't Allah enough for you? Do you need anyone else other than Allah? Allah is asking, alaysa Allahu bikafin abda? Am I not enough for my servants? Am I not enough for my slaves? Mimi si watoshelezi? Wallahi Mwenyezi Mungu atutosheleza. Wa Rabbi, Mwenyezi Mungu atutosheleza. Na ukimwelekea Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukimtegemea atakushika mkono. Allah anasema, wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Ukimtegemea Allah, basi Allah ni atakutosheleza na atakushika mkono. Na Allah akikushika mkono, huhitaji makhluq kwa sababu uko na al-Khaliq. Huhitaji marzuq kwa sababu uko na al-Raziq. Maashara al-Muslimin, hizi ndo wasia aliyepewa huyu sahabi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa al-Ghafurur Rahim wa huwa al-Barrul Karim. الحمد لله وكفى وصلى الله على نبيه المصطفى. عباد الله بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى لكم تكي رحمة أمان متميوك محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه نفزوري وومين وملكي من يزمكم لنفزوري وومين وفاتهز وصيتات وصية كوانزا إمفنغمانا نصالة. Na unaposwali swala hii, swali kana kwamba hii ndio swala ya mwisho utawahi kuswali tena. Wasia pili Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha, tuangalie maneno tunayozungumza. Usijiweke katika hali ambapo utazungumza maneno kesho inabidi uende ukaombe watu msamaha. Na wasia watatu wa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa huyu sahabi ni kwamba asiwe na tamaa wala asitake kitu kutoka wanadamu. Anapokuwa na haja mwelekezee Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, inna Allah amarakum bi amrin bada bihi bi nafsi wa thanna bi malaikatihi al-qudusi wa thallatha bikum ibadallah haythu qal inna Allah wa malaikatahum yusalluna ala al-nabi ya ayuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وأبي السبطين علي بن أبي طالب. اللهم عز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لنا أجمعين. اللهم اغفر لنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر. لا إله إلا أنت. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وانهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.